Pasaka ndio uliowafanya kuwa hai. Kwa hiyo hawaishi tena kwa uhai wao, wanaishi kwa uhai wa mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa ili kununua uhai wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sasa hawaishi kwa uhai wao, bali wanaishi kwa uhai wa mwanakondoo wa Pasaka ambaye ni Mungu aliyeagiza atolewe ama achinjwe, basi wanaishi kwa uhai wa mwanakondoo wa Pasaka. Na kama wanaishi kwa uhai wa mwanakondoo wa Pasaka, huo uhai wa mwanakondoo wa Pasaka ni uhai wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hao ni wa kwangu mimi. Haleluya. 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 Vivyo hivyo kwako wewe, vivyo hivyo kwangu mimi. Tulisha kufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Alipokuja Yesu Pasaka wetu kufa msalabani kwa ajili yetu, hakutukuta tukiwa hai, alikuta wafu. Tulikuwa tumekufa kiroho, tunaishi kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Alichofanya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alitoa uhai wake badala ya uhai wetu. Alitoa uhai wake ili sisi tuweze kupata uhai mpya, tuweze kupata uhai mpya. Uhai wetu ulishatutoka, kwa sababu ndio maana tulikuwa wafu. Kwa kupokea uhai uliokuwa katika damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, tulipokea uhai mpya, tukawa hai upya. Sasa uhai tulionao sasa sio uhai wetu wenyewe, bali ni uhai ambao tumeupata kwa mwanakondoo wa Pasaka ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Tunaishi kwa uhai wake, na ndio maana sisi sio wetu wenyewe wala sio baba zetu. Sisi ni mali ya nani? Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwa uhai wake. Aliwekeza uhai wake ndani yetu, na tunaishi kwa huo uhai wake mwenyewe. Kwa sababu hiyo sio sisi tena, bali Kristo yu hai ndani yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina Bwana Yesu barikiwe. Amen. Sasa twende Hesabu 3. Tumefika Hesabu sura 3. Hapo Hesabu sura 3 tutasoma mistari ifuatayo. Tutaanza na mstari wa 12, tutakwenda mstari wa 13, alafu tutakwenda mstari wa Hesabu 3. Tutakwenda mstari wa 41. Tuko pamoja? Haya, Walawi sura ya 3. Ni Hesabu sura 3. Sawa? Nimesema Hesabu sura ya 3 mstari wa 12 na 13, alafu mstari wa 41. Tuko tayari? Amen. Haya, twende. 1, 2, 3, twende. Mimi tazama nimewatoa Walawi na kuwatoa katika wana wa Israeli, badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli. Asante. Anasema nimefanyaje? Nimewatoa Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Amewatenga. Sasa amebadilika. Amesema sasa badala ya hao wazaliwa wa kwanza ambao mimi nilitoa damu ya Pasaka kwa ajili ya uhai wao, ambao wamekuwa wakiishi kwa uhai wa mwanakondoo wa Pasaka. Sasa badala yao nachagua kabila ya Lawi. Lawi wote watakuwa wa kwao.
watatumika badala ya wazaliwa wa kwanza. Kule kutengwa anakozungumzia Mungu sio kutengwa tu kuwekwa pembeni, ni kutengwa, waliondolewa katika familia za wazazi wao au wazaliwa wa kwanza, ambao Mungu anasema ni wa kwangu kwa sababu niliwanunua kwa gharama ya damu ya Pasaka. Anaposema watengwe, walitolewa, walitofolewa kwenye zile familia, waliondolewa kwenye zile familia. Bwana Yesu apesi. Ukienda mbele ukisoma vizuri utagundua kwamba wazaliwa wa kwanza kama wapunda, wanyama wasio safi, Mungu aliagiza wakombolewe kwa mwanambuzi au mwanakondoo, wakombolewe. Manake watoe mwanambuzi badala ya punda. Bwana Yesu apesi. Kwa hiyo walikombolewa. Na wale yule mwanakondoo aliyetumika kumkomboa yule punda alitumika madhabahuni, alichinjwa na damu yake ikapelekwa wapi? Madhabahuni. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kwa sababu watu wanahangaika na vitu ambavyo hawatakiwi kuhangaika navyo. Sikiliza kinachoendelea mahali hapa. Wanyama wasio safi katika nyumba za wana wa Israeli, Mungu aliagiza kwamba mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu atafanyaje? Atakombolewa. Na punda naye atafanyaje? Wanyama wasio safi Mungu aliagiza wafanyeje? Wakombolewe. Kwa nini wakombolewe? Walikombolewa, akatolewa mnyama safi baada ya mnyama asiye safi, ili yule mnyama aliye safi atolewe sadaka madhabahuni. Uhai wa mwanakondoo wa Pasaka ulirudi madhabahuni kwa sadaka. Bwana Yesu apesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa uhai wa mwanadamu nao ulirudi wapi? Madhabahuni, kwa sababu mwanadamu naye mzaliwa wa kwanza alifanyaje? Alikombolewa. Alikombolewa. Kwa hiyo baada ya kukombolewa, yule mnyama aliyetumika kama ukombozi wa mzaliwa wa kwanza alitolewa sadaka wapi? Madhabahuni. Alirudi kwa Mungu mwenyewe. Uhai huo alirudishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kama mzaliwa wa kwanza alikombolewa, iliyotumika kumkomboa ikapelekwa kwa Mungu, ikachinjwa, akapewa Mungu ile damu ama ule uhai, manake ujue kwamba mzaliwa wa kwanza anatakiwa kubaki katika hema ya baba yake au mama yake au wajomba zake. Tuko pamoja watakatifu wangu? Tuko pamoja? Amen. Labda nirudie tena, nisikilize kwa makini. Wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu walikombolewa. Wa ng'ombe, mbuzi, wanyama walio safi hawakukombolewa. Kwa nini hawakukombolewa? Kwa sababu walitolewa sadaka madhabahuni kwa Mungu. Uhai ule ulirudi kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apesi. Kwa nini? Kwa sababu waliokolewa kwa uhai wa Mungu mwenyewe, yule mwanakondoo wa Pasaka, na uhai wao ukarudi kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apesi. Sasa kama ndivyo, ujue kabisa kwamba wale wote waliokombolewa, waliokolewa, walionunuliwa kwa damu ya Pasaka hawakuendelea kubaki katika nyumba za baba zao. Sio, unanipata? Hawakuendelea kukaa na ndugu zao.
Utasema wale walikombolewa. Nisikilize vizuri, kitendo cha kukombolewa, kitendo cha mbuzi kutolewa au kondoo kutolewa au ng'ombe kutolewa badala ya mzaliwa wa kwanza, maana yake yule ng'ombe amebeba uhai na utambulisho wa mzaliwa wa kwanza. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Narudia tena, yule mnyama aliyetumika kumkomboa mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu, manake kama yule ng'ombe alitolewa kwa ajili ya harusi, manake alibeba nafsi ya nani? Ya harusi. Alibeba jina la nani? La harusi. Kwa hiyo kimahesabu baba yake Lucy anasema mzaliwa wangu wa kwanza Lucy nilimtoa kwa nani? Nilimtoa kwa nani? Kwa Mungu. Si kama naelewa? Narudia tena, nisikilize kwa makini tena. Yakobo ni mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya baba yake, na mzaliwa wa kwanza alikombolewa kwa damu ya Pasaka. Anaishi kwa uhai wa Pasaka, na Mungu anasema nitakasie huyo Yakobo, ni wangu huyo. Lakini Mungu akawa ametoa mpenyo wa kumkomboa mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama alitolewa mbuzi au kondoo ili kumkomboa mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yakobo, huyo aliyetolewa, huyo mbuzi ama kondoo ama ng'ombe, mbele za Mungu wa mbinguni alihesabika kwa nafsi ya nani? Ya Yakobo. Alihesabika kwa jina la Yakobo. Uhai wa yule mbuzi au kondoo ulihesabika kwa ni uhai wa nani? Wa Yakobo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo baba yake Yakobo sasa anapozungumza na mtu kwa habari ya mzaliwa wake wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza vipi? Atasema mzaliwa wangu wa kwanza nilimtoa wapi? Kwa Mungu. Kwa sababu ndilo agizo kwamba wazaliwa wote wa kwanza wafanyeje? Watolewe kwa Mungu. Sasa ukiingia ndani unakuta kwamba yule mzaliwa wa kwanza hakubaki katika ile familia. Kwenye ulimwengu wa roho alishafanyaje? Alishatolewa katika ile familia, akapewa nani? Mungu. Wangapi wananielewa? Asante. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa baadaye Mungu anasema badala ya wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, nimechagua kabila moja kati yenu, kabila ya Lawi, au watengwe kwa ajili yangu, wawe badala ya wazaliwa wa kwanza. Kwa tunapozungumzia Walawi katika ujumbe huu, tunazungumzia wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Nimeeleweka? Amen. Nimeeleweka? Amen. Naweza nstaje wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, nikataja Walawi. Unaweza usisome wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, ukasoma mambo ya Walawi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hao Walawi kwa jicho la kiroho la Pasaka ndio wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, na hao Walawi ndio waliokombolewa kwa damu ya Pasaka. Tunapatana vizuri? Bwana Yesu apewe sifa. Okay, tumefika mstari wa ngapi hapo kwenye Hesabu 3? Mstari wa Bwana Yesu apewe sifa. Akasema siachi kitu nyuma, wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na watoa Walawi, na wazaliwa wa kwanza wa wanyama na watoa wanyama wa Walawi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hao wanyama
walitumika kutolewa sadaka, walitolewa kwa sadaka. Maana uhai wao ulirudishwa kwa nani? Kwa Bwana aliyetoa uhai wake. Lakini wanadamu au Walawi walitumika kwenye mambo ya utumishi kwenye hekalu la Mungu aliye hai, kwenye ulinzi wa hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Manake walihama kutoka kwenye nyumba zao wakaenda kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Waliachana na familia za baba zao, wakatoka, wakatengwa na baba zao, wakatengwa na wajomba zao, wakaenda kwenye familia ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana tunaambiwa tangu sasa ninyi sio wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho damu ya Pasaka ilichotufanya. Sio kama unanipata. Ndicho damu ya Pasaka ilichotufanya. Imetuhamisha kutoka kwa baba zetu. Ndio maana juzi nikakwambia kwamba hata nasaba yako sasa sio nasaba ya ngoti, sio nasaba ya kweka, sio nasaba ya nani, ya huyo nani Yosefu, sio nasaba ya nyungu, sio nasaba ya Laswai, sio nasaba ya Swai, sio nasaba ya nani, ni nasaba ya nani? Ya Kristo mwenyewe, mwana kondoo wa Pasaka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nasaba yako, yani kwenye ulimwengu wa roho tumehamishwa kutoka kwenye nyumba za baba zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaye baba, unaye mama, unaye mjomba, unaye shangazi. Hawa ni ndugu zetu kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zetu kwa jinsi ya mwili, lakini kwa sasa hawajui sisi ni akina nani. Hawajui. Na ndio maana hata wakienda kwenye vilinge vyao, vya mazimbo yao, vya sadaka zao, wanataja jina lako, lakini nataka kuambia wataita, lakini utaitika. Si unanielewa? Kwa sababu sasa wewe unaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe mambo ya nasaba umetengwa nayo. Mambo ya nasaba umetengwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nasaba ya baba zako ilikuua, hiyo nasaba ya jomba zako ilikuua, hiyo damu yao ilikupeleka mautini, hiyo damu yao ndio iliyokufanya uwe mali ya jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, ambaye alinyunyiza katika patakatifu pa Mungu aliye hai kwenye madhabahu ya mbinguni, ndio iliyokufanya wewe uwe hai tena. Kwa uhai wa mwili wako katika imani ya damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na ni hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika ikanunua uhai wako upya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo auishi kwa uhai wa baba yako, kwa uhai wa mama yako. Hiyo damu yao sio uhai wako tena. Na siku moja nikwambie, tunaambiwa ukimwamini Yesu Kristo unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya. Mwanadamu wa kawaida damu yake inaongezeka. Nenda hospitali watakwambia kale mchicha, kale matembele, vitu vya vikali. Lakini damu yetu sisi inaongezeka kwa kadri neno la Kristo linavyoingia ndani yako, kwa kadri damu ya Yesu Kristo inaongezeka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya matembele na mchicha ikiongezeka ndani ya mwili, huyu mtu haoni vizuri, huyu mtu anakuwa na kizunguzungu, anakuwa na malumelue. Lakini damu ya Yesu Kristo ikiongezeka ndani yako, sifa kwa Mungu aliye hai zinaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Unaendelea kutembea katika utukufu usioweza kukaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu anayepata damu yake kwa mchicha na matembele anaishi siku ngapi bila kula?
Bila kula naishi siku ngapi? Hamna wanasayansi. Mwanaume siku 3. Mbona umependea wanawake? Kweli? Kwamba mwanaume siku 3 asipokula afude. Mwanamke siku 5 kwa 7. Angalau bwana, wanaka mjipendelea hawa. Kwamba mwanaume ni dhaifu sana. Waacha maneno yenu bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye ni 5, tufanye ni 6, tufanye ni 7. Lakini bado ni udhaifu wa hali ya juu. Hii damu ni kitu kinachoharibika. Ni kitu kinachoharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka wakati nimemwamini Yesu, nilikuwa mtu wa kufunga, lakini nilikuwa nafunga masaa 36. Yule aliyenifundisha habari ya kufunga, nilikuwa nafunga masaa 36. Nilikuwa nafunga jioni ya Ijumaa, nafungua asubuhi ya Jumapili. Nikipiga mahesabu na kuja kupata kwa mahesabu 36. Kama inazidi ni kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikaendelea na hilo zoezi. Baadaye sasa nikaja kutambua kwamba siku 3 bwana sio masaa 36, ni masaa 72. Nikaanza kufunga masaa 72. Na mimi kufunga kwangu yani kulikuwa hakuna utaratibu, ni kufunga kwa kufunga. Yani ilikuwa wiki nafunga. Ikipita wiki 2 nafunga. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa siku moja nikakutana na rafiki yangu. Walikuwa rafiki zangu, walikuja kipindi fulani, wakasema bwana tunahitaji kuomba. Nikawakaribisha pale nyumbani, tukakaa. Tukafanya maombi ya siku 7 pale ndani. Kwa hiyo wakawa marafiki zangu. Sasa siku hiyo wamekuja kunitembelea, wakanikosa, mimi narudi nyumbani kukutana nao njiani, wakasema bwana tumekuja kwako kujulisha kwamba unaenda kwenye mafungo. Mafungo ya wapi? SUA. Mafungo haya mnaenda kufanyaje huko SUA bwana? Wakasema sisi tunaenda kufunga, hatuli wala hatuli. Siku ngapi? Wakasema siku 7. Siku 7. Nikauliza mtakuwa mnapiga mswaki? Swala kijinga. Mmoja kaniambia tena usipopiga mswaki ndio vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawaangalia wale jamaa, mimi sikumaliza. Dada mmoja na mkaka mmoja. Nikamwambia bwana, Mungu ahusike. Mtaweza? Wakasema hatunaweza. Wakaondoka, mimi nikaona nyumbani. Nikatafakari, wale jamaa kawafikiria si wamalizi. Hawa jamaa wanampenda Yesu kweli. Lakini siku 7 hawa jamaa hawafi kweli. Nikasubiri wamalize. Siku 7 zimepita, tunakutana wako kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia mke wangu, sasa na mimi hii nimeipenda hii. Hii nimeipenda na mimi nataka kufanya hii. Akaniambia we, nikamwambia Nikajitafuta siku hiyo, nikamwambia mke wangu sasa nafunga. Akaniuliza, siku ngapi unafunga? Nikamwambia 9. Wao walifunga 7. Mimi nikasema nafunga 9. Akasema wewe, nikamwambia Akasema ufunge lakini mlango usifunge. Nikamwambia mlango usifunge. Nikasogeza mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikafunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 3, siku ya 4. Sasa wasiwasi mke wangu kaongezeka. Akawa anakuja nafungua mlango, anachukulia. Kama napumua, anarudisha. Siku ya 5, siku ya 6, siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9. Lakini sasa rafiki yangu niko hoi.
Ananiuliza sasa nikuangalie, nikamwambia ticket. Lakini siku 9 nimefanyaje? Nimemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini? Ukisha kuwa katika Kristo, yeye anakuwa uhai wako. Anakuwa uhai wako. Uhai wako hautegemei damu yako. No. Hautegemei chakula, hapana. Uhai wako unamtegemea huyo aliye uhai wako, ambaye ni nani? Ni Kristo. Kama Kristo asipoweza kufa, hata wewe huwezi kufa, kwa sababu yeye ndiye uhai wako. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu amenitenga na mambo yao. Kinachokwamisha utumishi wa watakatifu wengi ni maagano ya baba zao. Maagano ya baba zao ni wadui unaotembea katika nasaba. Wadui unaotembea katika nasaba ndio unaokwamisha watu wengi. Siku moja Mungu akanionyesha watu kanisani. Wengine walikuwa kanisani, wengine nje ya kanisa, lakini watumishi wa Mungu wanatumika sehemu nyingine. Akanionyesha, akaniambia, unamwona huyu? Huyu ni mchawi. Unamwona? Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba baba alikufa akiwa mchawi, hawezi kufa bila kuacha urithi. Anamrithisha nani? Mtoto wake mchawi. Waluguru kwa uchache ambavyo nawaelewa, kama baba ni mlunga, akifa mtoto wake wa kwanza ndiye anayefanyaje? Ndiye anayechukua koba la nani? La mlunga. Bwana Yesu apesi. Naye akifa anamwachia mtoto wake au mdogo wake? Anamwachia mdogo wake, kama sikosei, wa baba yake. Kwa lile fuko linatembea kutoka mtu kwenda mtu. Alitakiwa likose mwangalizi, alitakiwa likose utumishi. Bwana Yesu apesi. Na siku hizi teknolojia imeongezeka hata kwenye ulimwengu wa roho. Akijua huyu sasa fulani amekufa, mimi nachukua hilo koba, na mimi koba sitaki, anaenda kwa waganga, anahamisha ile koba kwa sadaka liende kwa mtu mwingine katika ukoo wao. Kwa sadaka, anatoa sadaka ili kulihamisha lile fuko. Bwana Yesu apesi. Manake hawa watoto, wewe hapa ni kanisa. Acha michezo. Lile fuko linaharibu ukoo. Lile
baba zao. Ndio maana mtu anakuja hapa anaombewa mapepo yanalipuka, anasema nani kamleta hapa? Huyu anatakiwa akatumikie mizimu ya baba zake. Umesikia? Lakini kwa damu ya Pasaka, mwana-kondoo wa Pasaka, kwa damu ya Yesu Kristo tumetolewa katika zile familia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumehamishwa kutoka kwao, hatuhesabiki pamoja nao. Hata wewe nikwambie, kama mzaliwa wa kwanza ameshatengwa akawa wa Mungu, akatumika nyumbani kwa Mungu, wakiitisha kikao cha ukoo watampata wapi? Ndio nakushangaa wewe ambaye mama yako anakufa, alafu unaenda kuchukua nguo zake unavaa. Urithi huo. Urithi. Siku hizo watu wakifa wanavaa nini? Sare. Wanatengeneza t-shirt, wanatengeneza madera, wanafanyaje? Wanavaa sare. Na wewe humo unavaa sare. Unajifungamanisha na mauti yao. Unajitangaza kuwa miongoni mwao. Na mimi nimo. Ni mwenzenu. Unausaliti ulimwengu wa roho. Unaisaliti damu ya Pasaka. Utasema haya mambo ya kiroho bwana, anani hivi vitu haviwezi kuharibu damu ya Pasaka. Ngoja nikwambie. Imani kwa Kristo tunaitekeleza kwa vitendo, kwa jinsi ya mwili. Na ndio maana mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watafanyaje? Watapata afya. Hii ni jambo la kiroho. Lakini unapoweka mkono juu ya mtu anapata afya. Ni jambo la kiroho, lakini utekelezaji wake unahitaji utendaji wa mwili. Sasa hata kama mama yako alikuwa tajia na nguo nzuri, kuvaa nguo za maiti ni sawa? Niwaulize nini, ni sawa? Na ndio maana mimi sivai mtumba. Sivai. Wewe vaaga. Mimi mtumba sivai. Kwa sababu unavaa nguo za maiti, nguo za wafu umetii. Mwenzako yuko jana mwanadamu anaruka moto, wewe umetinga vazi lako. Mwamini Yesu kwa habari yako. Acha kuvaa maronya. Bwana Yesu apesi. Ndio, kiatu ni kizuri, sawa. Kiatu kizuri dukani ambacho ukipata kwenye mtumba 30,000, ukienda dukani unakipata kwa 140,000. Nunua. Kama uwezi kununua cha 140,000, nunua cha 25,000. Lakini unachofanya unafanyaje? Unakijua. Tunashindwa na watu wasiomjua Yesu. Nani yule Traore amesema katika nchi yangu hakuna kuvaa mtumba. Katangaza nchi yake hakuna kuvaa mtumba. Maana yake amefunga hakuna kuingiza mtumba katika nchi yake. Tuombe na Tanzania hivi. Bwana Yesu apesi. Wengine wanasema huyu anakemea mitumba, tutavaa nini? Mitumba haikufai. Wakati tuko Kendege tulikaombea kabinti kale kalikuwa kanaishi hapa Mnazi Mmoja hapa. Kwa nyumba hapa hii ya Mnazi Mmoja hapa. Kale kabinti wakati tunaoji yale mapepo yakasema sisi tulimuingia kutoka kwenye nguo, alinua nguo sokoni. Kwenye mtumba. Alivyoivaa na sisi tukaingia. Bwana Yesu apesi. Inawezekana hata ukiwa na nguo 3, lakini tutaanzia mstari wa 5. Hesabu sura 8, tutaanzia mstari wa 5. Tuko pamoja watakatifu? Naomba sasa msome kwa Roho Mtakatifu. Tunaweza kuanza 1, 2, 3 twende.
Ndio. na kumwambia, watwae wanawe na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli. Alifanyaje? Aliwaondoa, si ndio? Kuondoa manake nini? Wewe, hawa ni wana wa Israeli, sawa? Unaondolewa miongoni mwao, sawa? Unaondolewa miongoni mwao kwa ajili ya Bwana. Tena unanikaingia kiatu changu. Kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ameondoa kati ya wana wa Israeli, manake amewatenga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na wewe kwa damu ya Pasaka, kumbuka Walawi ndio wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli walionunuliwa ama waliokombolewa, waliokolewa kwa damu ya Pasaka. Nimekuambia unapotaja Walawi ukumbuke kwamba hao Walawi nao tunapowataja tunazungumzia kwa wale wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli. Akasema uondoe. Kwa hiyo kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo umeondolewa miongoni mwa ndugu zako. Umeondolewa katika familia baba zako. Umeondolewa kwa wajomba zako, nyinyi mnaolisi kwa wajomba. Umeondolewa kwao. Kwa hiyo wajomba zako hata kama wanakutaka, wanakupenda, wanataka wewe wao, wanatamani kipawa chako kiwasaidie, hakitawasaidia tena kwa damu ya Yesu. Hawatanufaika na wewe tena kwa habari ya ulimwengu wa roho giza. Hawatakutumia tena kwa damu ya Yesu Kristo. Hautatumika kwao tena. Kwa nini? Kwa damu ya Pasaka umeondolewa kwao. Hiyo nasaba na ikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaanza tuona Mungu. Hicho kifungo cha uchawi na kikata kwenye ulimwengu wa roho. Na kikata kwa damu ya Yesu. Na kikata kwa damu ya Pasaka. Na kikata kwa damu ya Pasaka. Na kikata kwa damu ya Pasaka. Hicho kikwazo na kiondosha kwa damu ya Pasaka. Katika jina la Yesu. Mtu anasimama kaka. Mtu anasimama anasema, hii ni damu yangu kabisa. Wewe sio damu yao kabisa. Yuko aliyeingia gharama, aliyetoa yake kwa ajili yako. Yuko aliyemwaga damu yake inayokutambulisha leo. Unatambulikana katika damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Damu ya Pasaka ndio utambulisho wako na ndio uhai wako. Damu zenu za enzi mmepeleka, si za enzi ya kwanza mmepeleka. Nasema kwa damu ya Pasaka hivyo vitu tunavikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Na vikomboa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Na kutoa utumwani. Usiendelee kujitambua tena kwamba nywele zako ziko kwenye malalo ya mama yako au bibi yako au shangazi yako. Kwa damu ya Pasaka umetoka, umetengwa wewe, umehamishwa wewe, umetolewa wewe, umeondolewa kwao kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Hakuna mama mchawi ataroga mtu akafanikiwa. Hata kama alisharoga wewe uchao unaharibika sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mjomba mtu ataroga mtu huyo. Hakuna kuroga mtu huyo. Hata kama alisharoga wewe uchao unaharibika kwa damu ya Pasaka. Hakuna baba ataroga mtu huyo. Hakuna baba ataroga mtu huyo. Kama alisharoga wewe uchao unaharibika kwa damu ya Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu mfalme wangu. Yeye Pasaka wangu alinunua. Nakumbuka wakati niko mdogo nikiondoka kule nyumbani na kuja Dar es Salaam kusoma. Napokanyaga naondoka ile, napokanyaga pale kwenye kizingiti wanaokota majani yale nyasi zile. Kule tulikuwa tunakadiria nyasi siku hizo ndio makocha amekuja. Wanaokota nyasi wanafunga. Hapo walipofunga nafungwa kwa damu ya Pasaka. Kwa sababu umetegwa nao. Umetolewa kwao. Umeondolewa kwao. Weke sobranta. Hawezi kunilinda tena. Hawezi kunitunza tena. Hawezi kutengeneza tena. Hivyo hivyo kwako. Kwa damu ya Yesu Kristo.
tumuite jina gani? Anasema huyu tumuite Esther, huyu tumuite Janet, huyu tumuite nani? Waliweka madhabahuni, wakasikiliza sauti zao kwa hao miungu. Kumbuka, kwa damu ya Pasaka miungu yote nchini Misri ilihukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, hao waliokupa jina na tambua mamlaka yako kwa damu ya Yesu Kristo anatatubana. Tuendelee. Tumaliza mstari wa 5. Bado nawe ili kuwatakasa, kunyunyizia juu yao maji yatakasayo dhambi, nao watunyoe kwa wembe mwili wote, kisha wawe sadaka ya kutikiswa kwa ajili ya wana. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewaambia mwanzo kwamba wanyama wazaliwa kwanza, wanyama wasio safi walikombolewa. Na kama mtu ataki mbele za Mungu, kwa damu ya Pasaka wazaliwa kwanza wamefanyika kuwa sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Tunaelewana? Kumbuka, Walawi ndio wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli. Wametolewa sadaka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya wana wa Israeli au Walawi. Wametolewa kuwa ni sadaka ya kutikiswa. Manake uhai wa mzaliwa wa kwanza ambao ulipatikana kwa damu ya Pasaka unarudi kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa Mungu mwenyewe. Yaani wewe ni mali ya Mungu mwenyewe. Hao watu hawawezi kudai chochote kwako, rafiki yangu. Na hawana haki, hawana uhalali. Tuko mstari ngapi? Twende wa 14. 1, 2, mstari wa 14. 1 uko mwishoni mstari wa 14 kwenye Biblia kubwa. 1, 2, 3 twende. Ndivyo utakavyotenda kuwatoa katika wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo utakavyowatenga na kuwatoa. Na kuwatoa. Sasa tunapozungumzia habari ya damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka wetu, lazima tujue kwamba hii damu imefanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Na hivi mizimu hivi ambavyo vimekuwa vinaleta hoja na koronjo na maswali na vita, ni vitu ambavyo havina kitu. Kumbe kwa kazi ya msalaba Kristo alishashughulikia kwa damu yake. Ametutenga navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni eneo gani ambalo adui anakusumbua? Ni eneo gani ambalo adui anakusumbua? Leo ni siku ya uhuru wako. Leo ni siku ya uhuru wako. Leo ni siku ya uhuru wako. Ni siku ya uhalisia wa Pasaka kwako.
Tuko Hesabu Hesabu sura ya 18. Hesabu sura ya 18, twende mstari wa 23. 1, 2, 3, twende. Mwende kwa sauti moja. Twende kwa sauti moja watakatifu wa Mungu. Haya, 1, 2, 3, twende. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watachukua uovu wao, na itakuwa amri ya na katika wana wa Israeli Asante. Tusimame hapo kwanza. Sasa tunasoma tena. Sawa? Tunasoma tena. Lakini kwa ufahamu, Walawi ni badala ya Walawi ni badala ya, na wazaliwa wa kwanza tunawazungumzia kwa sababu wamekombolewa kwa damu ya, na Mungu akasema kwa sababu wamekuwa soma upya. Lakini kila mahali kwenye Walawi tunaweka, kwa maana ndivyo ilivyo. Haya, 1, 2, 3, twende. Stop. Kwamba hao wazaliwa wa kwanza ama Walawi ambao wametolewa badala ya wazaliwa wa kwanza, hao wazaliwa wa kwanza tunaowazungumzia ni wale waliookolewa, waliokombolewa, walionunuliwa kwa damu ya Pasaka. Hawatakuwa na urithi miongoni mwa wana wa Israeli. Wewe umenunuliwa kwa damu ya Pasaka. Kwa sababu Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo. Na kwa kuwa Kristo amekwisha kutolewa kwa sadaka, wewe ni mzaliwa wa kwanza, umekombolewa kwa damu ya Pasaka. Na kwa kuwa umekombolewa kwa damu ya Pasaka, hautakuwa na urithi katika nyumba ya baba yako. Kwa hiyo wanaleta mifuko yao, piga huko. Wanaleta uganga wao, piga huko. Walikuwa maskini, piga huko. Walikuwa mafukara, piga huko. Walikuwa wazinzi, piga huko. Walikuwa walevi, piga huko. Walikuwa wezi, piga huko. Walikuwa wasioamini, piga huko. Umetengwa nao kwa damu ya Yesu Kristo. Walizishane wenyewe kule, sio wewe. Walizishane wenyewe kule, sio wewe. Sio wewe. Sio wewe. Wewe unaulisi unaotoka katika Pasaka wako Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye ulisi wako. Mama yako alikuwa na magonjwa, yanatafuta mtu, sio wewe. Bibi yako alikuwa na maradhi, anatafuta mtu, sio wewe. Mjomba wako alikuwa na maradhi, anatafuta mtu, sio wewe. Sijui umemwota shangazi, anakuja ananipa kitu, ngoja nikwambie, hicho kitu kinadondoka sasa. Kumbukumbu la Torati sura ya 10, twende. Tumefika sura ya 10. Wangapi wamefika? Okay.
tunakwenda kusoma mstari wa 8 na mstari wa 9. Mstari wa 8 na mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura 10. Yesu ni mshindi. Tumefika watakatifu wa Mungu. Haya, 1 2 3 twende. Umetofautiana. Twende kwa sauti moja. 1 2 3 twende. Mimi siwasikii vizuri, siwaelewi, sijui ninachosoma. Hebu jitahidi, omba ili Roho Mtakatifu awape lugha moja. 1 2 3 twende. Na kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema sasa hapa watu washaanza, ile shamba itakuwaje? Ndio wanayowaza hapa, ile shamba itakuwaje? Ile nyumba itakuwaje? Yesu itakuwaje? Ndio mnayowaza. Ngoja nikuulize tu swali, wanaita maswali ya kizushi. Mkoba wa baba yako utaki, lakini shamba atwende tu. Mkoba utaki, shamba unataka. Bani huo mkoba ndio umempa shamba. Huo mkoba ndio umefanyaje? Umempa shamba. Sasa unakataje mkoba alafu uchukue shamba la mkoba? Halo. Unajua huyu Yesu ajabu sana. Yaani nilipopata haya maandiko nikamshangaa sana. Mimi nilishasema sihitaji ulisi kwa nani? Kwa baba yangu. Nilishasema sihitaji ulisi kwa baba yangu. Kumbe Yesu kasema yeye ndiye. Twende roho sasa. Twende kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apesi. Twende kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna utumishi ambao baba zako walitumika ambao hauna urithi. Utumishi wowote unatafuta utumishi katika uzao. Kwa hiyo kama baba yako alikuwa mwanga, na wewe wanga utakufuata. Kama usipojua kujitenga na wanga. Kwa nini? Kwa sababu uovu wao uko ndani yao. Lazima ujue kwamba tunapoingia katika Pasaka, kwa ukombozi wa damu ya Pasaka, sisi tumetengwa na urithi wao, kwamba hakuna mabaya tena yanaweza yakatoka kwao yakaingia kwetu. Tumetengwa na giza lao, tumetengwa na mikwamo yao, tumetengwa na maanguko yao, tumetengwa na miungu iliyowatumikisha, au miungu hata kama ulipozaliwa walikabidhiwa kwamba wewe ni wa kwao. Kwa damu ya Pasaka umetolewa katika madhabahu yao, umetolewa katika nguvu zao, umetengwa nao. Hata kama walikuwa wanakumiliki kihalali,
halali, walikuwa na kutumikisha kihalali kwa sababu walikabidhiwa. Hata kama damu yako wewe mwenyewe iko katika ile madhabahu, damu yako ni kitu gani? Iko damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Iko damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ndio iliyokwenda kuharibu agano la damu yako na hao miungu, na sasa umepewa Kristo. Kwa baada ya damu yamekufa kifo cha kawaida. Unachotakiwa kuwa nacho ni ufahamu kwamba kwa damu ya Pasaka, huyu anayenitokea katika ndoto sina uhusiano naye. Tunanielewa? Kuna mpaka, na huo mpaka sio mwingine, damu ya Pasaka. Uko mpaka, na kwa huo mpaka wa damu ya Pasaka umetengwa nao, umetolewa kati yao. Wakikaa kwenye vikao, jina lako wakiita, nataka kukuambia kabisa hautaitika. Na kama wanaandika kwenye ubao, halitaandikika. Kama wanaandika kwenye karatasi, halitaandikika. Kama wanaandika kwa damu, halitaandikika. Chochote wanachofanya waandike ardhini, halitaandikika, kwa kuwa wewe sio miongoni mwao. Damu ya Yesu Pasaka wetu nayo iliyokunua ndio inayonena kwa habari yako. Hakuna anayeweza kutumikia mabwana wawili. Tena bwana huyu ambaye umekwisha kumkataa anataka akubaki akamate kinguvu nguvu. Bwana wako Yesu ni mwenye uweza, atampiga ashangae. Maki huku ni kulazimishwa. Umeshamkataa lakini yeye yumo. Nataka niseme kuanzia sasa, kwa sababu ya damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, kila aliye maskini kwa sababu ya nasaba ya baba yake, natambua umaskini kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaweza kuona Mungu na Mungu utajiri kwa damu ya Pasaka. Yeyote anayedhibitiwa ufahamu wake, anayedhibitiwa akili yake, watoto wake hawaelewi kitu shuleni kwa sababu ya nasaba ya mama yake, kwa sababu ya nasaba ya jomba zake, kwa sababu ya nasaba ya baba zake, nafungua ufahamu kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaanza kumwona Mungu wake katika jina la Yesu. Na upande watoto wako ufahamu wa Roho Mtakatifu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Wanaanza kumwona Mungu aliye hai. Wanaodhibitiwa wasipate kazi kwa sababu ya nasaba ya baba zao, kwa sababu baba zao walikuwa maskini, waliokwama kujenga kwa sababu baba zao hakujenga. Naondoa hivyo vikwazo, naondoa hivyo vizuizi, naondoa hivyo makatazo kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Pasaka wetu iliyokununua. Hivyo vikwazo na viondoa, na amuru kiwanja kipatikane, na amuru fedha ujenzi kipatikane. Ujenge kwa damu ya Yesu Kristo. Utasema mimi naye nyumba, jambo hili halinihusu. Kajumba kamoja kakufanya nini? Natakiwa kuwa na nyumba 5, 6, 7. Natakiwa kuwa na nyumba 8. Upangishe makampuni, upangishe serikali. Nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako, nafungua akili yako, naifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza maono ya kimbingu. Kumbuka tuliposoma hapo kwenye sura ya 8 ya Hesabu, kuna kipengele tuliruka, lakini Walawi ambao walichukua nafasi ya wazaliwa wa kwanza baada ya kutengwa, katika kutakaswa kwao, wana wa Israeli waliweka mikono juu yao. Manake waliweka uovu juu ya Walawi. Uovu wana wa Israeli waliweka juu ya Walawi. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wana Walawi wasimame baadaye wana wa Israeli kuwakilisha na kuwasimamia mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kwa damu ya Pasaka umetengwa na baba zako, ukatengwa na wajomba zako, ili usimame mbele za Mungu aliye hai. Kwa damu ya Pasaka upatanishe ndugu zako na Mungu aliye hai. Na kwa damu ya Pasaka na amuru faraka iondoke kwa nyumba ya baba yako. Ugomvi uondoke, matengano yaondoke, misiba iondoke, mauti ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaanza kumwona Mungu wewe ukapate kwa sababu ya amani, kwa sababu ya damu ya Pasaka iliyokununua. Sikiliza.
Kesho tunahitimisha kwa habari ya chereko, lakini kesho sio mwisho, kwa sababu ndio mwanzo wetu, kwa sababu unanielewa? Yaani sasa hayo ndio maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nasema kwa mamlaka iliyo katika damu ya Pasaka, maana amesema amenipa kubariki kwa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa damu ya Pasaka natangaza kufunguka kwa milango ya baraka kuanzia sasa juu yako. Kwa jina la Yesu natangaza ufalme wako wa kimungu ufunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaweza tunaona Mungu wa Pasaka wetu. Ufalme ufunguke, akili ufunguke, watoto wako ufunguke, akili yako mwenyewe ufunguke, kwa maana neno la Mungu ufunguke, kwa maana mambo ya nyumba yako ufunguke, kwa maana uchumi wako ufunguke, kwa maana kazi yako ufunguke, kwa maana mahusiano yako ufunguke. Ufunguke kwa kibali cha damu ya Pasaka. Leo sapate shirika katika jina la Yesu Kristo. Waliofuta kibali chako natangaza urejesho kwa damu ya Yesu. Natangaza kibali chako sio kibali walichokuwa nacho baba zako au umetengwa nao kwa damu ya Pasaka. Natangaza kibali kinachotoka katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo Bwana wetu. Kibali kinachokutambulisha, kibali kisichoweza kulogwa, kisichoweza kufifia, kisichoweza kukataliwa, kibali kinachotamaniwa na kila mwenye mwili. Popote utakapokwenda ukakubalike, ukapendwe, wakaseme huyu ndiye, katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako haina mshahara wa kutosha, ni kwa sababu ya kibali. Kazi yako haina mshahara wa kutosha, ni kwa sababu ya kibali. Natangaza kwa damu ya Pasaka hicho kibali kupatikana sasa. Mshahara wako upande, mshahara wako upande, daraja lako liongezeke kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Thamani yako mbele ya bosi wako iongezeke kwa kiwango cha damu ya Yesu Kristo. Iongezeke kwa thamani ya damu ya Yesu Kristo. Vikwazo vilivyowekwa mbele zako kwenye kazi yako viondoke na vianguke sasa kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Na ung'are kwa utukufu wa msalaba wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sijasikia amina. Amina yako ndio kupokea kwako. Hebu simama tuombe kidogo. Na damu yake sio damu yenu, anaishi kwa damu ya Pasaka. Kwa hiyo kazi ya msalaba imeniweka huru. Kazi hiyo kazi kwa damu ya Pasaka ametolewa kwenu, ameamishwa. Kwa hiyo tena kwa Bwana Yesu imeniweka huru. Kazi umetengwa na jomba zako, umetengwa na baba zako, umetolewa kwenye mateso yako na kwenye maagano yako. Kwa hiyo hao ambao wamekuwa wakikutumikisha na waamuru kuondoka, umeamishwa kwao, umeamishwa kwao. Natangaza kwao, natangaza kwao na kuhamisha kwa imani rake sobrata, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, na kuhamisha, na kuhamisha kwa jomba zako, na kuhamisha kwa jomba zako, na kuhamisha, na kuhamisha kwa mama zako, na kuhamisha kwa jomba zako, na kuhamisha kwa mama zako, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha. Kwenye vifungo vya mizigo
yanawezekana ulipo Yesu. Yesu
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wale mambo inayowatabisha watu wa dunia hii au watu watangaza kuyapata kwa ulaini, kwa wepesi, pasipo kutoa jasho, kwa utukufu na sifa na heshima ya jina lako, maana watu hawa ni new brand kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Ni katika jina takatifu Yesu tunabariki. Amen. Amen. Wewe ni baraka, mbariki jirani yako. Asante Yesu.